Susan, Susan, msichana mrembo, umenyorosha na kuru imefanana na wewe. My royal model, nakupenda. Nakuru ni city, usafi tunao. Hospitali zetu zimejaa dawa, twashukuru kwa hilo. Umengengana na ofisadi, sasa Nakuru tuko sawa. Mungu akupe nguvu, kazi mingi kuliko mdomo. Kazi yako tunaiona, nazidi kukuombea. Nakuru guards, hehehe, kweli twaweza. Wanasema kwa kimombo, what man can do, a woman can do better. Tuungane kwa umoja, tuijenge Nakuru. His Excellency, I would love to become ambassador of UDA so that I can help talented kids like me in Nakuru County. Thank you. Wah, tuhurira mwana ucio makofi. Na dare handu aguthomaga kindu. Ni kuma mutwe. Very, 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 very brilliant girl. Mwathani agocwo. Tugeithanio guo ciarera riu. Twari hanini. Kwanza niseme asante sana kwa viongozi wa kanisa ya Akorino Israel Churches. Na leadership yote. Tumekaa chini mikutano mingi, tukapanga, na sasa siku imefika na imeendelea vizuri sana. Na wacha pia kwanza niseme ya santi sana kwa hiyo maombi yenye mmeomba leo. We are really blessed. Na kama gama. Maombi yenye mumeomba leo. We are really blessed. Na kama governor wa Nakuru County anytime niko na ninaona maombi kama hayo, roho yangu inatulia. So thank you very, very, very much. Asanteni sana. Your Excellency, wacha pia niseme mkiwa na Deputy President, asante sana kwa kupata nafasi ya kuja kuwa na sisi hapa Nakuru County. Na sio leo tu, huwa mumekuja wakati wa maendeleo, wakati tunalia kama ile wakati wa maimahio na many other times. So wacha kwanza niseme asante sana. Hii family ya Wakorino ni family yenye ni very supportive kwetu sisi kama Kenya Kwanza na kwa serikali yako William Ruto na Rigathi Gashagua. Kwa hivyo tutaendelea kuwashikilia so that we make sure ile wanataka tuwasaidie, tumeweza kuwasaidia. Many times, Wakorino wamewachwa nyuma kidogo. Na nimesikia wengi wamesema, wakasema kama ni mashule huko mapema, huko zamani, watoto pengine hawakuenda kwa shule sana. Lakini siku hizi, naona tuna wengi sana wenye wamegraduate, sasa ni kuwasaidia kutafuta makazi. Na nilipokaa chini na leadership ya Wakorino, tuliambiana kama kaunti ya Nakuru. Nimekuwa nikisema na nataka niwe wa kusema na kutenda. I have really tried to be. Kuwa Nakuru must be a very inclusive county. Ni county yenye hakuna mtu anawachwa nyuma. Nikikaa hapa mbele yangu naona askari mmoja wangu akaanjoo pale mwenye ni Mokorino. David, chukua mkono juu tu hapo. Na anafanya kazi mzuri sana na mliniambia mkimuona mnaona watoto. Lakini pia nilisikia venye mliniambia. Mkasema mnataka pia mkiingia kwa mahospitali mnakuta nurses wenye ni Wakorino. So that pengine akiongea na hawa wa mama wetu matika kuiguadho ni makimariria. Si ndio hiyo? Kwa hivyo tuko kwa process, we shall make sure tuko na nurses, doctors, Wakorino na katika different cadres za county government ya Nakuru. Na ECD teachers na wale wengine. Kwa hivyo nataka kuwahakikishia tukiwa hapa leo that as we proceed na tunapoandika ajiri watu kazi, tuta make sure kuna Wakorino pia wamewekwa huko ndani kwa hizo kazi. Na pia tukaongea maneno ya basari, mkasema kwa wakati many times before hamukuwa mnapata basari vizuri. So I will also make sure hamuko excluded katika hizo. Kozi ni furaha yangu sana kumake sure kila mtoto mwenye anataka kusoma na mzazi hana nguvu, nimesaidia ameweza kusoma. Na kama kaunti ya Nakuru nilipoingia basari ilikuwa about milioni 120
milioni 110 katika kaunti mzima, na sasa tumeipeleka milioni 377, na nataka ifike 500 million ya bursaries every year. Na katika huko ndani lazima to make sure watoto wa Wakorino pia wamefanya nini? Wamesoma. Na pia nataka niwaulize wale wako na watoto wenye hawakuenda university na wamemaliza pengine form 4 ama hata nini, mu make sure wame enroll katika TVETs za Nakuru County, katika our technical colleges, so that hizo tunawalipia, nyinyi hamulipi, tunawalipia, tuna make sure wako na zile skills zenye tunahitaji, kwa sababu mumeona vile mheshimiwa rais ametusaidia kwa vitu kama affordable housing. Kwa hivyo nataka nikipita hivi naona plama Mokorino huko anatengeneza hiyo maneno ya maji. Ama hizi nguo zenyu za white sizitafanya? Mnachagua kazi? Nione wale mason ni Wakorino wako huko, electrician ni Wakorino, wenye wanafanya plastering huko ni Wakorino. I would want to see to make sure watoto wetu wameingia kwa hizo colleges zetu, so that waweze kusoma kupata zile skills ili waweze kupata kazi. Mheshimiwa Rais, tena kama Nakuru County tukushukuru kwa sababu umetuletea industries huko kwetu Naivasha, huko ICD huko Naivasha. Na hizo zitaweza kuleta kazi hapa kaunti ya Nakuru, kwa kumake sure uchumi yetu iko juu na iko mzuri, kwa sababu kila mahali ukitembea kazi imekuwa shida sana. Kwa hivyo mimi nawauliza mu make sure watoto wamesoma, so that those jobs ziwe available kureshi ya nashitu. In addition to that, Your Excellency, nataka nikushukuru tena sana. Juzi tumepata pesa ya hii aggregation center. Hawa Wakorino ni wakulima pia. Na kwa sababu ni wakulima, na tulisema hii serikali yetu ya Kenya Kwanza tunainua wakulima sana. Umetusaidia, tulipoingia fertilizer ilikuwa karibu 7,000. Sasa fertilizer imeshuka iko 2,500. Na mimi kwa kushikana na wewe tumezipeleka katika every ward huko mashinani, last mile distribution, so that wakulima wetu waweze kupata hiyo fertilizer iwasaidie kwa kupanda. Lakini sasa ndio tunasema kuna aggregation center, so that hiyo chakula ikishavunwa isiharibikie nyumbani ama kwa mashamba ama kwa stores. So hiyo ni kazi ingine kubwa sana. His Excellency the President ametusaidia hapa Nakuru County. Sisi kama county government tukaweka 250 million, na yeye President ametupatia 250 million, so that to make sure kuna hizo centers za kuleta chakula ili tuuze kutoka hapo, cold storage, so that kama mnalima nyanya, kama ni maziwa, haziharibiki na tunaweza kupata bei mzuri kwa chakula zetu. So Your Excellency, I cannot thank you enough. Your Excellency, ile tu kitu moja tunataka utuangalie tu kabisa. Tumelia sana miaka mingi, najua hata ukikaa tu chini saa yote na kuambia hiyo maneno, najua umechoka, lakini najua uko na plan. Ni hii barabara yetu ya kutoka Rironi paka past Eldoret na kwenda huko mbele paka perhaps even Malaba na huko. Hiyo tafadhali Your Excellency tusaidie, so that watu wawache kukwama kwa barabara. Wakati mingi watu hata wanalala kwa barabara katika hii county. Na kwa sababu najua uko na plan, najua utatuambia hapo mbele what we need to do. Pia ile waziri wa maji ameguzia maneno ya Itare Dam, hiyo itatusaidia sana, kwa sababu vile tumesema watu wa Nakuru ni wakulima. Pia we are a water scarce county, hatuna maji, na maji ni uhai, na tunataka ku make sure watu wetu katika county ya Nakuru wako na maji. Your Excellency, niliposimama hii kiti ya ugavana, nilisema agenda yangu ya kwanza ilikuwa maji. Nikasema hawa wa mama wangu sitaki waendelee kubeba maji na mgongo na mitungi. Nataka to make sure maji imewafikia karibu, so that they do not continue to carry water on their backs. The way our grandmothers did, our mothers did, now we are doing, we shall not allow our daughters to do that. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency tusaidie, so that hiyo maneno ya Itare iweze kuwa na maji, tutakuwa nayo ya kutosha katika hii Nakuru. Na sisi tunaendelea kusukuma upande wetu, vile nimesema bursaries, tume
kufanya 5 constituencies school feeding program, na sasa hii wiki na hii inakuja tunamaliza zile zingine 6, so that katika every corner ya hii county ya Nakuru watoto wanaweza kula shule. So that is one of the very big agendas, Your Excellency, that tunafanya katika hii county. Your Excellency, ulisema maneno ya computer na kuleta online jobs, na hapo pia nataka, nimeona watu wetu wengi wa Korino pia wamesoma. Nataka musipuuze hiyo maneno. You can get online jobs, because najua mko na those computer skills. Kwa sababu wakati huu, hizo kazi hata mtazifanya hapa Nakuru, na munafanyia company yenye iko America, iko Germany, iko Britain, iko Israel, iko Australia na kule kwingine. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka tena mimi nilienda na wewe America na nimeona venye dunia mzima inakuheshimu. Kwa hivyo nataka niseme asante kwa yale matunda umetuletea kama Kenya ukienda hizo safari. Kwa zume hata hapa Nakuru tulipata kiwanda moja kubwa sana, hata ukaniuliza kama nimeelewa hiyo ni pesa ngapi. Ilikuwa ya $1 billion. Kwa hivyo hiyo ni kama bilioni 300 in Kenya shillings. 140, 100 bilioni 140 tumepata hapa Nakuru huko Naivasha, because it is green energy na tunaifanyia upande huo. Munenene araruta wera ni murona wera wake nigithiti mu munyiterera fiu nigetha hote gutindika wera uyu nigetha tuhote kuona matunda na nigetha onake Ngai agiturathime tuhote guthie na mbere na maisha mega. Pia nishukuru Your Excellency the Deputy President, because tulikaa na wewe sana na leadership ya Wakorino tukipanga hii maneno, na ninajua pia roho yako kabisa iko kwa hawa na kwa kanisa na kwa kuweza kusaidia. So hapo tena ulitusaidia sana na uka make sure leo imekua na imekua very successful. So nataka kuku appreciate for that help and also being a good friend of Nakuru County. Pia umetushikilia sana. Na nikimaliza, Your Excellency the President and Your Excellency the Deputy President, now allow me to speak as the Governor of Nakuru County. Your Excellencies, sisi ni watoto wenyu sisi wote. You are our father and our mother. And Your Excellencies, we walk behind you and we learn a lot from you. We look up to you and we know that you are leading our country well. But Your Excellencies, now we must come together as a house, as a government. Because a house divided cannot stand. Na sisi kama people from Nakuru County, in this county, Your Excellencies, we host Kenyans from every part of this country. From the mountain, from the lake, from the coast, from the valleys, from the hills, from every part of Kenya, you will find them in this county. And Your Excellencies, as you have heard, Nakuru County in the past was ground zero for violence. Now we have done a lot of work together with the two of you to make sure that Nakuru has remained peaceful, Nakuru has remained united, and everybody pulls together. Your Excellencies, allow me to ask you not to allow the direction that I am seeing things are going to proceed. Because if that happens, Your Excellencies, we shall not be able to deliver to these people of Kenya, whose hopes and aspirations are with us, Your Excellencies. They expect water, they expect roads, they expect markets, they expect hospitals, medicines, schools, children of university need to go back. And as long as we are fighting, we cannot focus on delivering to these people. So Your Excellencies, very humbly and in a very humble way, let me ask you that you lead us from the front. You lead us in a united way. You bring Kenya together. We, as the ones behind you, as your children in your house, we do not want the divisions. We want a united country, we want a united county, and we want a united people. And only you can lead us. Na mulisimama, tukasema, tupewe kazi, wananchi wakatuombea, kanisa ikatuombea, tukapata kazi, mutigaite mukionoria.
no higo twakinya tafadhali ona miaka timithiru iri na inyue muthi na mbere gutunyitirira niguo na mahoya na ithue tutige gucocera na githe tiguo nigetha mahote gwika atia guthie wega hamwe tondu we want a smooth term these remaining 3 years with our president, our deputy president, all elected leaders and all the people of Kenya. We want us to proceed together. So I won't go beyond that, but I want you to know as a plea from Nakuru, especially Nakuru,